imani ya moyo anaye Benard Morrison. Tazama udambu udambu huo. Akasema wala haturingi. Hii inaitwa wala haturingi. Anaitumia nafasi na kuwa Simba tiketi ya kwenda Kigoma. Hili ni eneo ambalo faul ilitokea na mpira ulikwenda kuanzwa nje ya eneo. Luis Jose Mixon akaenda kukumuta ule mpira ukaenda ukajaa wavuni. Jambo ambalo linaifanya Simba kuwapata watani wao wa jadi Yanga kule Kigoma kwenye hatua. Anaonyeshwa
yake paka paka rangi. Wengine wanauliza nani mfupi yupi? Benard Morrison. Morrison mbele yake ni sikelelo nyauza. Benard Morrison kapidi maarifa sikelelo nyauza. Happy Jerry. Sliding tackle. Mwamuzi anafunika mkojo penalty. Mwamuzi amefunika tuta. Haya.